Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu na kama wewe ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So, bado tuko kwenye darasa letu lile la beginner friendly na leo ninaenda kuonyesha jinsi ya kubandika kope. Kipengele kigumu kweli kweli kuliko vyote katika hivyo vilivyopita. So, leo nitaonyesha namna ya kubandika kope kwa urahisi kabisa. Yaani hautapata tabu kabisa. Very easy. Very quick. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. So, vitu muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Cha kwanza, kope zenyewe. Mimi natumia hizi hapa. Alafu unatakiwa uwe na gundi. Unaweza ukawa na lash glue ambayo ni special kwa ajili ya lash, lakini pia unaweza kutumia bondi ya kawaida hii. Hapa mimi natumia mara nyingi tu na haijaniletea madhara yoyote mpaka sasa hivi. Sawa? Vile vile unatakiwa uwe na tweezer kwa ajili ya kushikia kope zako. Lakini kwa sababu kope zetu ni mpya ambazo hazijatumika, mara nyingi kope zikija zinakuwa na mkanda mkubwa. Hii sehemu hii inakuwa ni ndefu kuliko jicho la mtu lilivyo. Wengine wana macho makubwa mashallah, zinafiti vizuri, lakini wengine huu mkanda unakuwa mrefu, kwa hiyo inabidi tuupunguze kidogo. So lazima uwe na mkasi huu hapa. Na njia rahisi ya kutoa kope yako kwenye kava kama hili ni kuiminya hii kava, umeona? Alafu unashika kwa huku mwisho, sehemu ambayo itakuja kukaa nje. Kisha unavuta taratibu. Naiona imetoka tu vizuri, haijakatika. So, kitu cha kwanza, nitaenda kupima kope yangu kwenye jicho langu. Kama mkanda wake unalingana na jicho langu au ni mrefu kuliko jicho langu. Nitafanya kama naibandika kwenye jicho. Kwa hiyo mpaka hapa nimeshaona, si unaona inakuja mpaka huku. Kwa hiyo nimeshaona wapi natakiwa nipunguze. So na siku zote unapopunguza unatakiwa upunguze sehemu ambayo inakuja kukaa kwa huku nje, sio kwa ndani. Kwa sababu kama unavyoona kope yako imeanza huku ni fupi, na kadri inavyoenda huku inakuwa refu. Kwa hiyo ukikata huku, ina maana kope yako itaanzia hapa ambapo ni parefu, haitaleta muonekano mzuri kwenye jicho lako. So, nakata kwa huku mwisho. Nakata hii sehemu moja tu hapa. Unaona? Hii ndio kope yetu ilivyobaki. Naipaka gundi. Kama mnavyoona, gundi haupaki nyingi sana kwa sababu itaenda kuweka uzito kwenye jicho lako ikiwa nyingi. Kwa hiyo hakikisha upaki gundi nyingi kwenye kope. Na sio kidogo, kwa sababu pia ukipaka kidogo ina maana kope yako haitashika vizuri kwenye jicho. Naenda kuibandika. Na wakati naibandika, naangalia chini. Kioo changu nimekiweka chini, kwa hiyo naangalia chini. Na sehemu ya kwanza naenda kubandika ni katikati. Kwa hiyo naenda nabandika hapo katikati. Kisha upande wa nje, then nakuja kubandika upande wa ndani. Naiweka vizuri kuhakikisha imeshika vizuri kwenye jicho langu. Tayari. Baada ya hapo naishika kope ili zijichanganye vizuri. Boom. Umeona? Very easy, very quick. Yaani ni rahisi mno, mno, mno kama mnavyoona. Ghafla tu muonekano umebadilika. Imagine kutoka hapa mpaka hapa.
copper ni kitu muhimu sana kwenye makeup. Muhimu ni mhimili, muhimu. Asikwambie mtu. Unaona? Hivyo ndo unavyobandika kope yako kwa urahisi kabisa. Nao nitaenda kubandika jicho jingine off camera alafu nitarudi. So guys, kama mnavyoona tayari hapo nimeshabandika kope zangu zote mbili, zinapendeza na it was very easy and quick. So mpaka hapo tumefika mwisho wa video yetu ya leo. Kama umeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, pia share na ndugu jamaa marafiki, bila kusahau comment hapo chini kitu ambacho unapenda kuona mimi nakifanya kwenye video zijazo. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye. Every single day.